Shalom kanisa. Jina langu naitwa Naomi Robert, nimetokea zoni ya Goba. Na ushuhuda mmoja. Ushuhuda wangu unahusu mlolongo wa damu. Upande wa babangu na upande wa mamangu, hadi mimi mwenyewe hivi nilivyo, hadi watoto wangu. Nina watoto watatu, wawili wa kike, mmoja wa kiume. Mimi ni mtoto wa pili kuzaliwa katika familia, katika tumbo ya mamangu. Ila katika upande wa babangu sijui mimi ni mtoto wangapi. Kwa sababu mimi ninaposikia, sababu hivi nilivyo babangu mimi simfahamu hata nikikutana naye. Na nasikia kwamba ni dini ya upande wa pili. Basi mimi nimefunguliwa Jumapili, nilikuwa sijui. Baada ya kufika hapa mafundisho yanavyokuwa yanaendelea, ndo nimefunguliwa kwamba nilikuwa kwenye mlolongo mbaya sana wa damu. Na mpaka kufika hivi mimi tayari nimeshaharibikiwa. Mimi ni mtoto wa pili. Mama yangu mimi, baba wa kwanza aliyomzaa dadangu ni mwingine, na mimi ni babangu mwingine na simfahamu. Hata dada yangu hamfahamu babake. Hata wadogo zangu walionifuata tena wawili, baba alifariki. Wadogo zangu wengine watatu ndo baba ambaye amenilea hadi natumia hili jina la Robert. So babangu mzazi ni baba wa kufikia. Kwa hiyo uliposikiliza somo kwa habari ya mlolongo wa damu, Mungu akakufungua ufahamu juu ya maisha ulioko unapitia mpaka ukaharibikiwa. Ndio. Kwa hiyo uko hapa kumshukuru Mungu kwa kuleta ufunuo ule. Ndiyo. Na unaamini ya kwamba Yesu amekufungua. Si unampa Yesu makofi? Hata watoto wangu pia niliowazaa, watoto wangu wawili wa kike, mmoja sasa hivi yuko form 2, mwingine yuko darasa la 5, hawajui baba zao pia. Nashukuru wakati unaendelea kufundisha nikawa napinzana sana, nasikia kwamba niondoke. Lakini unaondoke wapi? Niondoke ibadani, sababu nilianguka, nilisikia mtikisiko mkubwa sana, nikajikuta niko hapa mbele. Wakati nafundisha? Wakati ulipofika, nilisikia mtikisiko, baadaye nikatamaki nimeshafika hapa mbele, nikarudi. Lakini baadaye nikawa nasikia roho, ondoka. Nenda nyumbani. Niondoke, lakini hapana, nikawa nasema hii roho hapana. Nikasubiri mpaka mwisho. Ile unataka kuondoka kabisa, ukasimama ukatulia, ukasema na kutenga na hiyo roho ya mamako ya kuzaazaa ovyo. Nikasimama, nikasikia tumbo limechoma kama kichomi kikaingia tumboni. Chwa. Basi kila nikiamka kushangilia nasikia kabisa maumivu, tumbo linauma. Basi ibada ikaisha, nikaondoka. Usiku ule kuamkia Jumatatu ilikuwa imeshakuwa kama asubuhi, nikaota ndoto. Kuna vitu vyangu niko navifuatilia huko, lakini kwenye ndoto nikaona nimefika kwenye ile ofisi, nikakuta milango imefungwa. Nikasema mbona muda bado afu milango imefungwa? Akasema hapana, mlango uko wazi. Ule mlango ukafunguka. Nilipoingia baada ya kuingia dirisha namba 5, nikaingia dirisha namba 6. Nikaona tena, nikauliza mbona dirisha hili limefungwa? Akasema hapana, bonyeza. Nikabonyeza, kile kidirisha kikafunguliwa. Nikasema nimekuja kuchukua pasipoti yangu. Akaniuliza jina lako unaitwa nani? Nikataja jina. Akaangalia kwenye akasema pasipoti yako imetoka, nenda airport kituo cha jana. Nikatoka usingizini taratibu, nikasema kituo cha jana, hadi nikaanza kuwapigia watu simu, hivi airport kuna kituo cha jana cha kuchukua pasipoti? Mwambie jirani yako ulimwengu wa roho ni halisi mno. Tell your neighbor spiritual realm is very real. Wakasema hapana. Basi mwenzangu pale akaniambia kwa sababu kuna mtu anataka kumsindikiza airport. Nikasema hapana, hii ndoto ni kweli. Basi hiyo Jumatatu kuna mtu nilikuwa namsindikiza kule airport, lakini na furaha nasema vitu vyangu milango imefunguka. Tena nikawa namhadisia kabisa, nikasema jana nimefunguliwa. Kuna vitu vimefunguka. Nikamwadisia baada jinsi ilivyokuwa. Lakini mdogo tumbo bado linaendelea. Jumatatu tumbo limejaa gesi kabisa. Hata nilikuwa sipati haja kubwa. Tumbo liko vibaya. Mwisho Ijumaa juzi nilipokuja, nimekuja pale ibada imeendelea, umesema kuna mtu anasikia tumbo linauma. Tumbo langu mimi lilikuwa limebana kama mjamzito. Wakapita, mimi nimeganda tu. Nikasikia nikasukumwa, nikaja hapa. Na moja kitu nakuombea,
One of the things I pray for you, ni mapepo yasikufanye kutokuwa mtii, maana utaka demon upone. should not make you obey because you'll not get healed. Kwa hiyo nilipofika hapa mbele ukatugusa. Mimi nilitegemea utanishika tumbo hivi. Lakini ukanigusa hapa nikaondoka. Yaani nimerudi tumbo limezidi kabisa. Usiku wa saa 7 nikasikia yani linaunguruma, yani kama kuna mvua inanyesha tumboni. Nikasema hali gani? Mara ghafla nikapoteza ufunguo. Nikaanza kukimbiza Mwenge mpaka Jumamosi asubuhi. Yaani nimefunguliwa na Haya, mpigie Yesu makofi. Hii nimeipenda, mshangilie Bwana tena kwa makofi. Barikiwe sana. Yaani namshukuru Mungu sana. Yaani najiuliza nasema nisingefika kwenye hii madhabahu, mabinti zangu wangekuwa kama mimi, wangeharibikiwa kama mimi. Na najuta nasema kama laiti mama yangu angeyapata haya akiwa bado msichana, sidhani kama sisi watoto wake tungeharibikiwa. Yesu makofi. Asante sana. Geuka hapa. Baba, asante kwa ajili ya uaminifu wako katika jina la Yesu. Amen.